Shamaliza kutoa shetani wakati ya Valentine, madem watulie mtaa na wasiende Mombasa ama Malindi na wababas. Na wababas. Karatasi. Mtu wangu. Gilbeys Mixed Berries. Ndio mambo yetu sasa hii ndo. Yes. Flavor gin. My favorite. Kwenda na uje kunywa hii pombe. Kutaka kupata dem super. Kuta dem wa Langata, South B. Indo starter pack sasa, indo starter pack ya wale mademu. Kila boys anajaribu kukuingiza box lazima. Kwanza siku ya Valentine's. Sasa nikikubali siku ya Valentine's. Nakupenda. Unanipenda ama unanipenda? For life nakupenda. Sasa tunakupenda. Bless it. Ai! Lazima itoe shetani hivyo. Iburukishe hivyo. Happy girl. Usifanye vibaya. Acha tusikie. Very nice. Honestly, hii kitu ina smell kama kupatiwa BJ. Me usually flavor alcohol. Wow. Shots to the head. Aye. No. You see, you're really bad. So, unataka tuseme? Okay, unataka tuseme nini? Hapa? Raibende. Yeah, raibenda. Unataka tuseme wala bin wala. Hey. Raibenda. Nasikia nikaa tumatunda hivi. We, me flavor drinks as in zoni tesa. This is the thing. You see me? It's your Sunday. It's your Sunday. In a slap vizuri. Kukuslap, unajua kukuslap ni mataku. Flavor drinks are not for me. Mi ile kitu nanimaliza ni smell. Hii kwa sawa, hata hii unaweza kumwagilia juu ya dema alafu unamlamba tu unafanya. I think now this is what we want. Even if our sweet berry na faina onja. At least nimesikia kuna berry. Kuna berries hapo. Kuna berry. Hii ni anaweza chapanga tu shots peke yake. Wacha nikuambie the blending of that gin na hiyo mixed berry flavor with the pink wewe hapana cheza. Si drink naweza ati kitu chini na cheese. Mimi kitu naweza sema hata kitu mbaya. Yeah. Labda bei. Once again Gilbeys wameprove yeah. Wanajua Kenya wanafanya. Hii iko na reputation. Kwa hivyo hata ikiuzwa 2000 nitakuja nikijua reputation ya hii nikiweka hata kwa hii mzinga kwa table yangu. Eh, on baby dogo. Nikisema hii shoot ishe twende na hii home miko sawa. Bado. Sasa hii ni kitu nakuja kunonyesha love nayo. Kwani unataka nini mahindi choma? Wale madem mapunk lakini umejaribu kuingisha box. Hii. AJP. Hii watakupatia. Wezi mtu wapa mtina this. Sangafi. Na brav. Gilbeys kuzomba ta?